130. Tumejaribu unga ni 130 juu ya jacaranda makofi. Unaona ile unga unanunua 130 juu ya kinakini Songasonga tu uliende kwa barabara. Wengine walipigwa risasi. Tulifanya kazi ama tukufanya? Tulifanya kazi. Atungeenda. Atungeenda kwa barabara. Unge ingekuwa 300 lewi. Makofi kwa Raila Muludinga. Wewe unasema ni bado. Baba akitangaza tena tunarudi. Tena hapo ndio utadecide unge kuje 70 lakini bado hajataja decide. Sukari achana naye. Wewe unajua kulima miwa. Hajakwama sisi Ruto. Kama saa hii election. Mimi kama Kennedy Songasonga. Mimi nikipata Wajakoya na Ruto kwa debe. Mimi hakuna mtu nitampigia kura hapo. Hakuna. Hiyo yangu sitapiga. Mimi nasema tu kweli mbele ya watu. Mimi Mluya moja peke yake naweza pigia kura. Peke yake Mluya moja tu. Ni Nuru Kanga Maloba akisimama president. Bado narudia. Ile siku Nuru Kanga Maloba atasimama hata na Raila Muludinga, itapigia Nuru Kanga Maloba kura. Huyo ndiye Mluya peke yake nimeona ako na msimamo kuliko waloya wote. Anaweza sikwa na akitoka baada anasema nimekubali kukufa kutetea raia. Amefanya ama hajafanya? Juzi alimwambia Ruto. Watu watamwambia utauawa, anamwambia mimi najua right yangu. Peke yake. Akina Martin Sikuku walijaribu early 90s, akaenda kukula kwa Ruto. Akaenda kukula kwa Moi, I'm sorry. Sasa huyo peke yake, hata huyo Wajakoya, anadanganya tu. Awekwe tu ndani vile kana amewekwa, utasikia ameachana naye. Lakini Maloba Matungulu wards yiko zijiwezi. Huyu jamani mwanaume bwana. Ni mwanaume. Ni mwanaume. Yaani bado una sasa saa hii kama kuna case kama tano kwa politics kutetea raia. Mtu atakupei hata pesa. Lakini akirudi akitoka nje bado anasema nitasimama na ukweli. It means huyu jamaa ukijaribu na president hivi. Bwana atajua tumbo yako iko njaa. Huyo peke yake. Na huyo ndiye mtu namuombea coming 2027 na 2032 akuwe kingpin ya Western. Usiangalia mara nini? Bwana wewe umetoka nje ya mada ba. Nje ya mada mimi najua hii niko na mada yangu. Wewe usikana wivu. Umejua hata Mesaya kuna wengine walikuwa na nini? Wewe pia utakuja uongee. Alaba bao Sakaja. Sakaja kuna kazi anafanya. Kenya kwani Sakaja ndiye afanyi kazi peke yake? Hata Ruto afanyi kazi. Kwa nyumba kama baba ni mwizi, hata watoto watakaa tu wezi. Na kama Ruto ndiye afanyi kazi, Sakaja atafanyia nani kazi? Ile ya Sakaja ndiye unaona na ya Ruto uoni. Kama sahi Kenya kula uende. Sakaja hata wewe pia kula tu uende. Unita moja tu. Tamu ya pili kuna wengine wanakuja wa mang'aa kuliko wewe. Kama kwa debe unataka kukana babu wewe, hata kuachia nafasi. Kwa debe unataka kukana mtu kama timu wanyonyi utaenda. Sasa wewe kula na uende. Wakenya watavumilia. Mimi tax nitatoa, kula uende. Jenga na plots kubwa kubwa. Wamenyamaza wanasikia vile unakula, kula kabisa. Mimi nilishangaa naye vile huyu jamaa amesema hapa. Tulienda kwa barabara. Mimi nilienda. Nilienda kwa barabara. Juu ya vitu, bei za vitu rudi chini. Tulijaribu. Sasa hii unga ni pesa ngapi? Si lazima unge kuwe na enti. Kwani wewe pia ulilima? Mimi unge kikuwa na enti. Ule mamangu alilima atausa pesa ngapi? Unge kuwe tu 130. Tumejaribu. Unga ni 130 juu ya jacaranda. Makofi. Unaona ile unga unanunua 130 juu ya kinakini Songasonga tu uliende kwa barabara. Wengine walipigwa risasi. Tulifanya kazi ama tukufanya? Tulifanya kazi. Atungeenda.
Ati ungeende kwa barabara, unge ingekua 300 lewi. Makofi kwa Raila Amolo Odinga. Wewe unasema ni bado. Baba akitangaza tena tunarudi. Tena hapo ndio utadecide unge kuje 70, lakini bado haja decide. Sukari achana naye. Wewe unajua kulima miwa. Hey. Ukisikia mtu anaongea bujua miwa, huyo mtu anatoka South Nyanza, anatoka Wendo ama anatoka Rongo. Kama mimi natoka Wendo, najua kitu ya miwa, najua uzuri ya miwa. Ukisikia sijatangaza mambo ya sukari rudi chini, mimi ndiye najua the reason why nataka sukari kwetu pale pale. Juu mimi ni mkulima. Sukari ikikuwa 50, kwanza mimi sasa nitauza pesa ngapi? Miwa ndio pesa ngapi? Wewe unasema miwa na unajua hata miwa inakaa aje? Hey. Mimi nasema hivi wa Kenya tutetea kwa ile kitu wewe pia una participate. Hey, wewe participate beisa nyumi rudi chini. Juu wewe umekaa kwa nyumba ya mtu. Hey. Participate nyumba ya 10 by 10 ikuje 1000. Usikie mzuri. Mambo ya miwa achie kama sisi. Tunyamaze. Unapata kata kama mtu ya NYS. Mtu hana kazi. Amewekwa kwa camp. Ni kama mfungwa. Alikuwa anapiga watu masaa ya maandamano. Leo hii anapigia baba yake simu, mama yake simu, brother yake kini songa hivi. Ati hana kitu ya kukula. Ya mama yako. Ulikuwa unapiga wa Kenya na rungu. Ulikuwa najua Ruta akiingia tu hivi. Ukitoka inwa yes, kasi direct hakuna, kasi hakuna. Ya mwisho. Mtu atapigia Ruto kura coming 2027. Atakaa ni kama mtu anataka kurudisha bibi yake shule. Kama utapigia Ruto kura 2027, ni kama mtu anarudisha bibi yake shule kusomesa. Atakuacha akisamaliza kuleji. Hiyo ndiye kama Ruto. Umesikia hiyo kitu vizuri? Ukijaribu kupigia Ruto kura 2027, ni kama unarudisha ule bibi yako shule. Atakuacha juu hiyo, wewe sio klasi yake. Hiyo ni kitu jue. Wewe unapiga boda na yeye atakuwa daktari. Daktari anaenda na boda, no, anakuondia hiyo sympathy. Juu uwezi kaa kwa boda, I'm telling you the truth. Uwezi kuwa baba boda na unataka kulipa nyumba 25,000 per month. Unawezekana? Uwezi. Hati unaenda kwa pale. Ukikaa pale yeye atakuwa kila kitu. Na hakuna daktari atakuwa anakubali kwa single room kwa nyumba ya 10 by 10 na ile daktari Kenyatta. Kwani amelaniwa? Hawezi. Tujipange vizuri. Tuachane mambo ya ukabila. Na tutoe Ruto coming 27. If not after coming 27, mimi hautaniona hapa tena. Maisha ni ngumu. One by one paka migori ningoje kifo yangu.